Kifundo eh? Mimi bana huyu mfalme amenichosha bana. Hususan ni mimi. Yaani kutaka mpenzi tu ili umpate lazima mpigane. Dao hii issue hapana. Bado hujasema. Yaani huyu mfalme ajabu sana. Jau. Unajua jau? Mm. Jau sana. Mambo ya kizamani. Tiki watoto wake anavyofanya. Mikitenge mikanga. Mitenge mikanga. Asa mimi pale kuna piece. Wanajichola chola si wananiwa. Pale kuna piece pale mimi naipenda. Sasa kwenda pale niti mpaka kuanza kupigana. Sasa mimi mtu wa kupigana kweli. Kweli nini si hivi shwanga? Blazamendi kama mimi. Hivi tu. Jamani ndugu zangu. Jamani mimi kama nimepotea, ujue bora niseme ukweli. Ujue bwana msema kweli mpendwa. Ulizia simu, naweza mkanisaidia wasamaria wema ndugu zangu. Nimeshachemka kwa kweli. Hapa nyenye nahisi kujamba ja. Mwani mnisaidie. Kwa kuwa serious basi. Eh. Unauliza nini? Imekuwa tu nini na yeye unaongea vitu kibao. Sema unataka una shida gani? Mimi nilikuwa nimepotea kwa mjomba wangu anaitwa mzee wa hovyo. Eh, kwa hiyo nilikuwa naomba mnielekeze maana aliniambia ni mitaa hii. Yaani nilikujaga nikiwa la sita. Kwa hiyo sijapotea. Nani yako? Yule ni mjomba wangu. Yaani wewe mjomba wako mbona na hiyo bleach inakuacha? Ah, mimi ni mtu wa swaga, yani msanii au ni wachani. Sema nielekezeni nitawachani ya tukionana tishakuwa ndugu. Umeshaachana hata hivyo suruali. Sasa sikia, kwa mzee wa ovyo, unaenda hiyo kona hiyo. Unaona kwenye kile kibao? Kimeandikwa kinasa. Unashuka chini. Ukishashuka chini unafika kwenye ile nyumba ambayo iko yenye kama viona wavu pale ndo kwa mzee wa ovyo. Ah, mmecheza kama pele. Basi poa bro. Yesi wanangu. Haina noma. Ni wapenzi. Haya kuhusu bro. Ah, tafuta peace na muda na uwani. Yaani umefika sasa hivi utafute peace. Alafu begi lenyewe sio original. Jinzi imechanika. Mbona simu ile? Ah, taila. Yule mzee naye mswahili alianza kuwa msukule wake huo. Yoyo mzee na madawadawa naye. Mwenyewe huni anavoongeaga. Hebu tuachane na wewe. Sasa sikia tunafanyaje. Hivi ndugu wangu. Hivi wewe baba yetu unamwonaje? Kivipi? Yaani uone mambo yake haya ya kizamani zamani. Uone tu anavotulea, yani tunafungwa tumekuwa kama wafungwa. Alafu sisi eti ndo tunajiita watoto wa mfalme. Tumechakaa hivyo, wenzetu wanakuja wamependeza. Kweli ndugu yangu. Hivi kwa nini tusitoroke? Eh? Tutaendelea kuishi maisha haya mpaka lini? Unasema kutoroka? Utoroke na hapo kwenye kutoroka hata sikuungi mkono mdogo wangu. Shoga yangu. Tuendelee kufua ndani kama yani sikuungi mkono hapo kwenye kutoroka. Shosti, upo. Kwa sababu ulinzi ulivyo mkali hapa hatutoweza kutoboa. Yaani kwa ulinzi ulivyo mkali ndani ya hii himaya ya baba hatuwezi kutoboa kabisa. Na hao walinzi hao wanaonekana kama vitoto lakini mimi nahisi vile ni vichawi vile. Tunapa kwenyewe nahisi kama watakuwa wanatusikia. Maana wale ni wachawi. Hem tufanye twende tu. Miba na kuni hizi nilizookota zinatosha. Kwanza kwa kuni zenyewe hizi nahisi zinatosha. Hapa walinzi hawa nahisi watakuwa wanatusikia. Wale walivyo wachawi. Tufanye twende. Toba, toba, unajua ukakatika mgongo, usipo jiongeza hapa. Unajua ukakatika mgongo. Hapa. Watoto 80 miaka 70 mchazo. Huo moto wa miaka yote hiyo. Wanasema pole pole ndio mwendo. Uncle. Jomba. Ah,
Mjomba ni mama. Karibu wapi mfuko la nyanya, mama yako ni mama na mjomba yako ni mjomba. Umeionaje? Imeenda. Imeenda kwa? Kwa kwako. Kwa kwa ni kwa kwa kwa? Nimeteseka kufika huku. Umeteseka sana? Yeah. Basi mjomba wangu njoo hapa. Unaionaje? Imeenda. Za huko utokako? Ah, alhamdulillah mlalo wanaendelea vizuri. Eki. Nimeona nije kidogo manake kule mavuno tumeshavuna sasa. Nimeona nije nizugezuge huko. Ah la, nasikia mama yako amepata mume mwingine afu amempiga chini baba yako. Ni kweli? Ai. Sina uhakika sana lakini haya ni mambo ya kikubwa. Ya kikubwa? Unanisikia yako? Nisikilize vizuri. Unapokuwa Bwaswanu Street, vigezo na masharti kuzingatiwa. Asasa kwa umri wa kuanzia miaka 18 na kuendelea. Unaionaje hiyo? Imeenda. Hiyo imeenda? Kwa sababu ukiwa na miaka 18 na kuendelea, wanaamini unaweza kwenda ukanywa bia baa ya mata au ya baridi. Unaionaje hiyo? Imeenda mzee. Kwa hiyo utakapokuwa Bwaswanu Street cha kwanza, jiepushe na madem pisikali, jiepushe na wahuba ambao bado wanaishi kwao. Unaionaje hiyo? Mimi nitazingatia. Na kujua wewe ni mzee wa toto, hakikisha unafunga zipu. Unaionaje hiyo? Imeenda. Imeenda kwa? Kwa kwako. Kwa kwa ni kwa kwa kwa? La papa. La papa la? La lala. Uko la nyanya wewe. Kingine, hao watoto wakite uwaone kama ni mama yako. Usiwazoe kabisa. Wako chini ya sheria ya mfalme. Unaionaje hiyo? Sawa. Na mimi na mfalme sasa hivi hazivi vizuri. Kwa hiyo sababu gani? Ukileta Bwaswanu utamoma walivutilia manji itakula kwako kwa sababu mfalme namzidi followers. Mfalme namzidi umaarufu. Yaani ukitoa hela mimi ndio nafuata kwa umaarufu. Hata nikujisiri. Hata juzi mfalme amenifuata akaniambia nitaji, nikamwambia nije eneo la kiwanja nikutaje. Unajua ni sababishwa na nini? Nili posti video ndani ya siku 7 ikaangaliwa na watu wawili. Ni mpasta sio? Unaionaje? Hiyo imeenda. Na ukiwa hapa Bwaswanu Street. Kwa hiyo kwa makini. Sawa. Watakunywa supu. Kingine unapokuwa Bwaswanu Street, punguza mishele, punguza ululaji. Hizo ngwala zitulize geto. Unaionaje? Imeenda. Kwa sababu hapa wakikukamata hawakupigi. Unaelewa vizuri? Wanafanyaje? Wakikukamata hawakupigi. Wakikukamata hawakufungi. Mlalo ukifanya kosa unaadhibiwa kula matikiti matatu. Sasa huku hauli matikiti matatu. Wanakupelekea moto. Twende ndani. Karibu ndani. Mjomba. Twende ndani. Utanidondokea. Ndondokea kwa. Dandana. Ubazamino. Mashuleka. Aba panzi bavumile. Ukubazi. Tina zobavile. Chandana. Kuna pisi huku. Sio kama kwetu mlalo. Pisi. Asa mbona kama kamevaa nguo aje ni kakali. Sikubali yani hapa huko huko. Unajumaji hicho. Akili zake zitakilia.
Mbona kama kanazidi kwenda mbali? Nazidi kuziacha nyumba. Ila eneo hii bwana, mimi ni mwanaume bwana. Au sio Juma? Kaza. Hapa ni kukaza hapa mpaka nile. Ndio mambo yake. Oh Juma huyo. Oya Juma jicho. Juma jicho kapaga. Oya Juma jicho. Akili zake zipo sawa. Juma jicho, Juma chongo, akifika maskani habari zake, Juma.